habari za asubuhi tai wanakusanyika tena ni mwezi wa kumi na 26 l ta uh, tunaona kwamba mambo yote yamekuisha mwaka huu tunaenda moja kwa moja kwenye barua uh, kuna jambo fulani maalum ambalo nataka ku, kuliongea kama uja E, aujatembelea bado baarg anwani hiyo na utaiona kuna mengi ambayo unayoyakosa so na e, kuna, e, kuna jambo ambalo e, kabisa kabisa kutoka okay. kwa ndugu braam e, kuna ujumbe ambao tangu nilipokuwa mdogo miaka 61 moja iliyopita E, ilikuwa ni siku maalum sana leo na ndugu joseph anapotuwekea video nzuri kabisa kwenye app ya lifeline na unaweza tu kuzipata hizo kwenye branam jamani ni jambo zuri zaidi na huyo hapa tunaingia moja kwa moja kwenye barua ndugu joseph branam wa maskani ya branam na unalipata hilo pia yote haya kupitia braamtabanaorg ipo kwenye screen yako hapo mpendwa bibi harusi neno mkamilifu bibi harusi anafurahi sana na mwenye matarajio makuu tunapojiandaa kusikia ujumbe wa jiwe la kifuniko wa wakati wa mwisho wa kanisa laodikia ni wakati mkuu zaidi wa nyakati zote na mjumbe mkuu zaidi wa nyakati zote ambaye anakusanya watu wa kuu zaidi wa nyakati zote hakujawahi kuwa na siku kama siku tunayoishi ulimwengu unaweza kusikia sauti ya mungu kama vile andiko lilivyotabiri katika neno lake ufunuo kumi, saba katika siku za sauti angalia si masauti sauti nyingi bali sauti mungu aliahidi kumtuma malaika mwenye nguvu katika wakati huu wa mwisho kufunua siri zote ambazo alikuwa amezificha tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu atakuwa malaika mjumbe aliyethibitishwa kuliko mwingine yoyote kwa maana amechaguliwa kumwita bibi harusi wake atoke wengi watamkataa wengine watasema huwezi kuamini yote anayosema ila tu anaposema bwana asema hivi Kuhu, kuna makosa katika ujumbe wake sio yeye tu kuna wengine walioitwa na kupakwa mafuta kumwongoza bibia harusi na kufunua kweli neno linasema kutakuwa na kundi teule la watu ambao wataamini kila neno mjumbe huyu kutoka kwa mungu alilosema kwa kuwa agizo lake lilikuwa wafanye watu wa kuamini kwa hiyo ni lazima tuamini baadhi tu ya yale aliyosema je neno linasema nitakutumia eliya nabi kisha tena nitakutumia watu wengine kukuambia lipi ni neno na lipi sio neno maneno yangu yatashindwa lakini maneno ya mungu hayawezi kushindwa hebu na tusome ni maamlaka gani mungu atakayompa malaika wake wa saba ni nani basi atakayekuwa na nguvu ya kuto kushindwa ambayo itarejeshwa katika wakati huu wa mwisho kwani wakati huu wa mwisho utarejea kudhihirisha bibi harusi neno safi hiyo inamaanisha kutakuwa na neno mara nyingine tena kama ilivyotolewa kikamilifu na kueleweka kikamilifu katika siku za paulo nitakuambia ni nani atakayekuwa nalo atakuwa nabii aliyethibitishwa kabisa au hata na zaidi amethi, amethibitishwa kabisa kuliko nabii yeyote katika nyakati zote tangu enoko hadi leo hii kwa sababu mtu huyu atakuwa na huduma kuu ya kinabii ya jiwe la kifuniko na mungu atamweka wazi hatahitaji kuongea mwenyewe mungu ataongea kwa ajili yake kwa sauti ya ishara amina utukufu haleluya sauti tunaisikiliza tunapobonyeza play imetolewa kikamilifu na inaeleweka kikamilifu na inaongea maneno yasiyoshindwa mabano ya webster ainisho lake huwa ni isiyoweza kukosea ni pumziko la jinsi gani bibi harusi alilonalo tunaposikiliza neno safi la mungu hakuna kubashiri hakuna kushangaa hakuna haja ya kwenda kumsikia huyu au kwenda kumsikia yule tunayoyote katika sauti mmoja kwenye kanda hebu na tuende kutafuta na kung, kungasha vitu muhimu zaidi na tuone kile mungu anachosema juu ya malaika wetu yeye atasikia tu kutoka kwa mungu na atakuwa na bwana asema hivi na kunena kwa niaba ya mungu yeye atakuwa kinywa cha mungu atawarudisha wateule wa siku za mwisho atairudisha kweli ndugu joseph anaendelea sasa natuangaizie baadhi ya vitu muhimu wakati anapozungumza kutuhusu sisi kundi hilo maalum aliloita aliloteua na kuchagua kuamini kila neno bibiarusi wake na hao wateule walio pamoja naye katika siku hiyo watakuwa ndio wanaomdhihirisha bwana kwa kweli na watakuwa ndio mwili wake na kuwa sauti yake na kutenda kazi zake haleluya je unaliona hilo katika wakati huu wa mwisho kuna watu wengine nchini ambao chini ya mjumbe wao watakuwa ndio sauti ya mwisho kwa wakati wa mwisho kanisa si kinywa cha mungu tena ni kinywa chake lenyewe sauti ya mungu itakuwa ndani ya bibia harusi ndiyo iko kwa maana inasema katika sura ya mwisho ya ufunuo mstari wa kumi na saba aba na bibia harusi wasema njoo amempa bibiarusi sauti wateule hawawezi kudanganywa ongea juu ya kupumzika ametupa sauti yake na hatuwezi kudanganywa sisi ni mmoja na yeye sasa thawabu yetu ya kukaa wakweli kwa nabii huyo na kuamini kila neno kwa kusikiliza sauti hiyo hao wanaompokea nabii huyo katika jina lake mwenyewe watapokea matokeo mema ya huduma ya nabii huyo na hao wanaomsikia watabarikiwa. Wanao watabarikiwa na kuwa sehemu ya bibi harusi wa siku ya mwisho anayetajwa katika ufunuo 22 mstari wa 17 ro na bibi harusi wasema njo ikiwa ungependa kupokea thawabu hiyo njo uungane nasi jumapili hii saa 8 mchana saa ya jeffersonville kusikia wakati wa kanisa la laodikia 61211 e au vile napenda kuita hadisi ya maisha yangu ndugu joseph Branham maandiko ya kusoma yatakuwa yanaonyeshwa hapa kwenye screen kwa ajili yako malaki 41 hadi 6 matayo 214 hadi 15 matayo 179 hadi 13 luka 1 14 ha17 warumi Kumina moja mstari wa kumi na tano hadi hadi na saba hufunuo sura ya tatu mstari wa kumi na nne hadi mstari wa na mbili bwana sifiwe sasa kuna jambo fulani hapa muhimu ambalo nataka eh, ambalo linapatikana kwenye eh, anwani hiyo inapatikana chini hapo ya, ya channel hii na, na kuna maandishi madogo hapo kuna kaalama kamshale kanakoshuka hivo kikabonyeza hako utapata hapo kwenye anwani hapo sio kwenye omenti ni kwenye anwani apo ka, mshale kanakoonyesha kwa hiyo eh, kuna kuna anwani ya, ya maombi ya hitaji la maombi na kuna anwani ya video hapo hapo chini tu kutakwepo na anwani pia kwa ajili ya video hii ambayo nataka kuonyesha sehemu yake tu mungu akubariki na tuna krismasi eh, kuu kweli tunamwabudu mungu tunasikiliza sauti ya, na zawadi ya mungu iliyofungwa na tunakuja wote kwa pamoja na tunapenda wote kuwa pamoja katika nyumba zetu na kuwa na watu ulimwenguni kote popote pale na kuna wengine ambao hawana nafasi hiyo na kanada hawawezi eh, kukusanyika pamoja na kuna watu ambao tumesikia kwamba majumbani mwao hawakubaliwi kupokea watu wengine kuwa nao ambao ni wageni ndani nyumba zao kwa hiyo ehm, lakini tunamshukuru bwana kwa ajili yetu tuna uhuru mdogo bado tunakusanyika pamoja na tunakuwa na wakati mzuri eh, ku, kuimba nyimbo na, na kuwa pamoja na kusikiliza eh, eh, na, na, kuwa, na, kuwa, na kuwa na vipindi vya historia za bibilia na babu akizungumza na watoto wake na namna hiyo na inakuwa ni vizuri na kuona kwa hiyo kunakuwa na hiyo anwani iko chini hapa kuna kamishale hapo na pia nina whatsapp kwenye simu yangu na aionyeshi hiyo video moja kwa moja hapo lakini lakini ni, nitakuonyesha hiyo video hapa nitakuonyesha tu vipande vichache kwa sababu ni ajabu sana kuona ndugu Joseph akiwa pamoja na baba yake akimpokea kutoka kwenye ndege akiwa kwenye safari ya afrika kwa kweli tukiona nabii kwa kweli mungu akiona nabii wake haleluya kwa hiyo hiyo video hii hapa je umelifurahia hilo bwana sifiwe na mungu akubariki wa hadi wakati mwingine shalom